Karibu Mwaka TV. Ikiwa bado hauja subscribe, basi ifanye hivyo, subscribe sasa kwa ajili ya kupata undani wa habari mbali mbali. Naitwa MC Mwaka. Yango siondoke vibaya. Uondoke anga vizuri. Angalia analima vitunguu sasa hivi Ngoma. Ukija nani banuzi, banuzi yuko wapi? Naenda Azam, analima mpunga Kilosa. Walalima hapa, analima mpunga. Hivi unacheza na Yanga? Wewe ujui Yanga? Ujui Yanga? Banuzi analima Kilombero mchele. Nakwambiaje, Banuzi alisema anaenda Azam analima. Yanga anakuachia mwaka huu? Ah, mama manji. Walai nakwambia wewe ukiondoka, mwaka wako mmoja tu utacheza mpira. Unaofuata hamna kitu. Sasa mimi namuonea huruma yule mama, aache mdomo. Amwambie mwanae rudi kusudi uroke kwa usalama uwage. Haya, tuangalie Shishimbi. Alikuwa anatembea na mkataba wa timu hizi? Nani? Shishimbi. Mkataba wa timu hizi? Mbili. Wa Simba na wa Yanga. Mara na saini, mara saini. Shishimbi unamsikia? Shishimbi unamsikia? Kapotea. Yuko wapi Shishimbi? Wewe unachezea Yanga? Yanga haichezewi. Yanga kuna nini? Kuna nini? Nakwambia yule mama Kepeta, mimi namuomba kama mwanamke, kama mzazi. Amwambie tu mtoto arudi, kamalize mkataba wako, malizane nao, urudi kwa usalama. Atacheza mpira mwanae, tena atampenda sana. Lakini akifanya kama yeye nguli wa kumkataza mtoto agome, agome asirudi Yanga. Eti acha basi siende Yanga sawa yeye. Mtoto yule wallahi akicheza mpira, niko hapa kwenye klabu ya Yanga. Nipo hapa kwenye klabu ya Yanga, mpira hana yule mtoto. Kwamba namuona juzi kacheza na pumzi? Nyuzi kacheza na pumzi? Nyuzi kacheza, akacheza Taifa Stars. Ana pumzi? Umeona mpira pesa? Pumzi imekata. Angalia, mimi najua mpira, mimi naujua mpira toka 82. 82 ulikuwa wapi? 82 ulikuwa wapi? 82 ulikuwa wapi? Kipindi hicho tunacheza shamba la bibi, uko wapi? Ndio nakwambiaje sasa, angalia. Pesa alimcheza aliocheza juzi kwenye Taifa Stars, ana pumzi? Jamani, sasa alikuwa na pumzi, alikuwa nakata. Kwa nini nakata? Na bado. Yanga pale kama kuna. Mimi namwambiaje Pesa? Nampenda sana, kwanza mimi shabiki wa Pesa, hakuna mtu aliumia kama mimi. Mimi shabiki wa Pesa, mimi mama Manji. Ni shabiki wa Pesa. Na kama ni shabiki wa Pesa, namuomba Pesa. Mimi na utuzima wangu, mimi yule ni mtoto wangu wa kumzaa labda wa pili au wa tatu. Namuomba Pesa arudi kazini. Kusudi mpira wake usife. Yeye akienda kwa wazani. Na kwambiaje akienda huko na mpira ana? Ana mpira. Nakwambiaje hana mpira? Nakwambiaje mimi namuomba. Hao watu nafikia namlipa mshahara huko pembeni. Ndio kwanza anaua mpira wake. Akitaka. Akitaka Pesa. Arudi Yanga, acheze mpira wake, agane na Yanga salama, salimini, aenda kucheza sehemu yote. Lakini Yanga anakutaka wewe utaki. Walai fiki mbali. Walai fiki mbali. Mzimu uliokuwepo hapa kwenye klabu hii. Sio sisi, mzimu uliokuwepo kwenye klabu hii. Ogopa sana. Afiki mbali, walai nakwapia. Namuomba, nampenda mtoto yule. Mimi nampenda, kwanza mimi ndio shabiki wake. Naumia, waulize wanangu ndani. Kila siku natafuta habari zake, Pesa alikafanya nini? Pesa akafanya nini? Lakini nakwambiaje, Pesa aliarudi. Acheze mpira wake, aumalize kwa usalama. Awaambie sasa viongozi wangu likana nyevi. Kwanza Pesa ni Yanga. Mimi ninavyojua Pesa ni Yanga. Mamake mdogo nilikuwa nikimsikia Juli akiongea sisi kwetu Yanga wote. Mamake mdogo Juli ana, mamake mdogo anaitwa Juli. Anasema si wote ni Yanga. Namuonea huruma sana Pesa. Bibi yake Pesa alimzaa mama ni Yanga. Napenda Pesa arudi amalize muda wake. Akiondoka ameondoka. Kwa mama anatabii kumwambia mama. Na mama yule, mimi namuomba mamake Pesa. Kama mzazi. Kama mtu ambaye anajua mtoto nisimharibie. Hataki kumharibia mtoto wake. Arudi akutane na viongozi wake wakubaliane. Kama ndio miaka yake akubaki wamalizane, alafu ndo aondoke. Ataondoka salama. Akamuulize Banuzi wakati anaenda Azam alicheza vipi? Analima vitunguu bado mdogo. Banuzi analima nani? Analima mpunga Kilosa. Akamuulize Banuzi. Akamuulize Ngoma alipotoka hapa kaenda Azam kacheza mwaka huu. Wa pili huyu hapa analima vitunguu kwao Ngoma. Haya, tuache pamoja. Shishimbi yuko wapi? Shishimbi si yuko Tanzania hii? Unamsikia yupo? Shishimbi yule. Kaondoka na mikwala mikataba huku na huku. Yuko wapi?
kapotea. Ah, ndio namwambia mama yake pesa aturudishie mchezaji wetu. Aturudishie mchezaji wetu acheze, sisi tunapenda pesa aliacheze, hata kiondoka najua mchezaji wangu yule yuko kule. Sio kwa mabaya, aondoke kwa mema, sio aondoke kwa shari. Mtoto wake atacheza vizuri. Lakini akiondoka kwa shari, wallahi na hapa nipo kama mimi. Mzimu uliokuwepo hapa utamtafuna ule mtoto. Mama Manji umeongea mengi sana. Kuhusiana na kwamba na hasira na uchungu kwa kweli. Nampenda pesa ali mimi ni mwanangu yule. Nampenda, sitaki haribikiwe. Mimi yule namuona kama Edgar mwanangu, namuona kama Lewis, namuona kama watoto wangu wote ambao walikuwa nyumbani. Kwa nini yule mama amharibie mtoto, simwambie tu rudi kwenye klabu yako kamalize mpira wako, utaenda timu zingine. Wewe mbona umekaa umemaliza muda wako rudi? Akimaliza muda wake aondoke. Sisi tumng'ang'anii. Aje amalize muda wake pesa ali. Akimaliza muda wake mkataba wake, jamani Yanga na shukrani aende. Aone kama atacheza mpira. Kidogo bwana. Umemwona Mtuva? Umemwona Mtuva? Alivyomaliza Mtuva muda wake. Alivyomaliza Mtuva muda wake. Alikwenda Yanga akasema mimi nataka nikatafute timu wapi? Na Mtuva hapa anakuja. Hapa klabuni akiwa Dar es Salaam hapa anakuja. Na kwa viongozi anaenda ndio inavyotakiwa vile. Kukonda ni wajibu mtoto, unajua yule kukonda sio kama amekonda mwili umeisha anawaza. Lakini kwa sababu mama yake hajui kumjenga mtoto, hajui mambo ya mpira. Lakini kwa mimi nilikuwa nataka nimwambie mama yake Faisal. Mimi natuma salamu kwa mama yake Faisal. Mama yake Faisal amwambie mtoto rudi kazini. Asimharibia ule mtoto, anapomkatalia kurudi kazini, yeye ndo anamharibia ule mtoto. Yeye anamharibia. Mama mtu ajui kama yeye anamharibia mtoto. Kutaka ule mtoto acheze, aendelee kucheza, amwache ule mtoto. Mama Manji umeongea mengi sana. Asante sana. Tutaongea baadaye. Yani inaniuma sana mimi, ile mama yake Faisal natamani ningekutana naye. Ngombe mbona unamharibia mtoto? Mtoto mbona unamharibia? Utaki mtoto wako aende mbele, unataka mtoto wako atidimie. Na uchungu na ule mtoto utafikia kama nimemzaa mimi, ametoka tumboni kwangu. Na mbona ule mama kama anamkandamiza ule mtoto? Kwa sababu yeye ajui anachokifanya, ajui kama anamuumiza. Lakini ule mtoto atakiwa ampe mawazo, rudi kwenye timu yako kacheze. Na Faisal nasikia akisema nataka kurudi, kuna watu wanamlipa mshahara kaa chini. Hawa hamtakii mema. Baadaye atakuja kumcheka yule. Baadaye watakuja kumcheka walai na hapa. Watakuja kumcheka hii Yanga naijua mimi. Toka 82 mpaka leo hii. Asichezee Yanga. Usichezee Yanga hivi. Yanga iende hivi. Watu wanakutaka wewe utaki. Angalia pumzi juzi. Ukitaka kujua tu pumzi za juzi kacheza. Tunakwambia stamina hapa. Kila akienda haendi. Mpira bana Nabi ni Nabi bwana. Angalia sasa hivi Mdathiri alikotoka. Nabi ni Nabi bwana. Hakuna kocha mwingine kama Nabi. Nabi ni Nabi. Nabi ndio kamtengeneza Faisal. Nabi akitaka pale aondoke, aondoke na nini nzuri, arudi pale akiondoka anaondoka. Mama Manji, pole sana. Asante. Yaani mimi namuomba sana Faisal. Mimi Faisal ni mwanangu, nampenda sana Faisal. Nampenda sana Faisal. Sana mimi Mama Manji nampenda. Ni mchezaji wangu ambaye nampenda. Wakisema katika wachezaji nawapenda, mimi Faisal nampenda. Wachezaji wangu wote nawapenda na Faisal nampenda. Asante mama. Haya, asante.